Oh, mimi naitwa Micah Chebet. Mimi niliingia riata kutoka samane, kutuseme kutoka 2005 hivi. Nilikuwa nimeingia. Na naelewa sana kuhusu mbio. Naelewa kuhusu mazoezi kabisa. Umekimbia kategori gani ama distance gani? Umekimbia races gani? Ah, mimi nimekimbia tu hii local local hii, nimekimbia hii marathon na nimekimbia karibu 10 kilometers. Road race sana hana. Na nimekimbia tu ya local hii ya Kenya, Kenya hii. Na iko watu, kusema watu mbili tatu hivi umekimbia nao Kenya hivi. Watu maybe walikuwa teammates, marafiki, colleagues. Ni wengi, ni wengi. Sita nikuambia hata sita ni wengi sana. Sijui hata kutaja ni wengi kabisa. Ni wengi kabisa. Sasa Mika, una watch Olympics? Umewatch Olympics? Olympics hata hiyo ndio kitu inanifanya ni watch kabisa. Siwezi kuachilia ni watch, ni pote kabisa. Nimefuata kabisa mpaka mwisho. Na hii performance ya Kenya round hii. Kwanza kwanza kwa men. Unaona imeendaje? Nimeona hii mbio ya Olympics kwenye tatuokoa tu ni ladies. Ladies watatuokoa Kenya. Kabisa, lakini nikiona wanaume iko na shita kidogo. Na wanaume nataka tu niombe wenye acha ukimpia wenye watu kuna mbio mbele wakase. Kwa sababu tumeona mbele sio mzuri kwa wanaume. Kwa wanawake ladies watatuokoa. Na kwa hii kwa men tumebaki na marathon tande. Marathon? Ni kitu kingine sio hakuna kutafsiri. Marathon ni kitu kingine pana sana. Na mbio kwa marathon niko kutoka 38 kuendelea mpaka 42. Kutoka start mpaka 37, yo kitu tu ni tabaute. Hatuwezi tafsira, lakini kiona Kenya wako sawa. Wakienda tikimbia kama teamwork, wataleta yo kitu. Lakini wakikimbia kama individual, itakuwa shita kidogo. Wande tu wapanye teamwork, wasaitiene. Na unaweza, kwa hii shida tumekuwa nayo kwa men, huu unaona imetokea, kama imeanzia hapa? Shita yenye imetokea kwa hii track kwa wanaume sana sana. Yenye mimi naona kwa hii Kenya tuko na coaches aina mbili. Tuko tena military coaches na civilian coaches. Na hao coaches wanakaa na wanariadha 24/7. Wanakaa kambi, wengine wako Hong Kong kama kambi ya military, wengine wako na civilian. Kericho tuko na kambi yetu ya civilian na kwa kila mahali wako na kambi yao. Na hao coaches wakibakisha 1-2 months to trials kama ya Olympic. Hawaendi nyumbani, wanakaa na wanariadha kwa kambi. Usiku wanapanga vile wanapiga speed walk. Usiku ya long run wanaamka asubuhi, wanakaa pick up usiku saa 10, wakiambia wanariadha mkimbie punga cup na nabee mache. Lakini nao kuja hawaendi nyumbani. Mtu anaongea na watu wa familia yake kwa kutumia video call, kusalamia watoto wake barini, kusikia habari ya nyumbani. Lakini kipiga suku ya kubanya trials wenye kuingia Kenya team. Hawa coaches wenye walikana wanariata 24/7. Wanachua sita ya wanariata. Wanachua nane hako na hamstring. Nane hako na sita. Hawa coaches hawaendi. Wenye wanaenda ni tabauti wenye naletwa na wenye wachua wanariata sana. Mtu walikaa kaa kwake 24/7. Anakaa kwake vizuri. Achua naenda na Kenya team. That's why unaona kwa huko. Wanariata wengi wanaumia kwa sababu wenye wako nao. Hawachua sita wanariata wengi. Ni watu tu wenye walichukuliwa na coaches. Wenye wanachua sita hao wote wako nyumbani. Sisi tunaona kwa screen hao tu. Na hao walifanya kazi kubwa. Hiyo ndio sita ya Kenya tu kitu moja. Na kitu ile mimi nataka niombe tu coaches wa Kenya hii waunde umbrella yao. Ili wanatetea coaches. Hata madaktari wako na umbrella yao, walimu wako na yao. Kila group wa Kenya wako na yao. Mimi naomba tu coaches baada ya Olympic wakuje wakae chini waunde umbrella yao ili wenye wanaenda na Kenya team coaches group ya coaches wanaamua ni nani anaenda na nani anaenda. Hiyo kitu itasaidia Kenya. Lakini wakikaa tu hivi, wenye wanachukulia ni watu wenye watuchui wako na Kenya team, na yeye achue hata maneno ya wanariata. Hiyo kitu wakuje waone kabisa. Naomba tu coaches waungane wako waongee kitu moja coaches kwa Kenya. Waunde group yao, umbrella yao moja ile wanaokoa hawa. Hiyo ndio tu mimi naona kwa coaches. Kwa sababu ukiona kwa mfano hata pandits wenye wanapanga maneno yao, eh? Pandits wako na strategic. Ila wewe hata uwezi fanya maneno yao, wanafanya maneno yao wenyewe wakipanga maneno yao. Sio mtu wenye tuseme wanaenda kuiba mahali pengine, wewe lita mtu ya hiyo area wapange bila wanaenda kwa sababu watachulikana. Hiyo ni tu Kenya tuchue bila tuna train na tuchue bila tunapita vitu vingine. Tusi watu wa tusome sana sahi kwa hii unaona hata sahi Uganda wametushinda.
Ethiopia wametushinda. Nchi nyingine tena next Tanzania watakuja Kenya. Wana watu watatumaliza. Sasa kama kuambana ile 10,000 ya chuse. 10,000 men Kenyans walikuwa gepika mbele Ethiopia wanakuja. Chuse kama uliona Ethiopia walipika wakishia mbele kwa sababu kuna kitu wanapima. Ethiopia wanachua Kenya kwa labu. Ni namba 1 wanachua kwa labu ngali bindisi ngawana. Na Uganda tena wametusoma. Wamechua Kenya hawana bindisi wako na labu. Na yu wametumalisa na wametuona kabisa tupika speed walk. That's why unaona ile tenda usilikuwa wao walikiki na walienda. Kwa sababu na kuna kitu kiona kile kitu Ethiopia wanasemanga wanasema ili kuldi ende tu Uganda kusinda yende Kenya. Na Kenya wanasema ili kuldi ende Uganda kusinda kwenda itu. That's why kuna kitu hapo yenyao wanabikana bikana kabisa nyatu chui na kila mtu amesoma kila mtu. Tunaomba tu Kenya sahi sita ya pili sita nyingine tena ni maneno ya kambi. Maneno ya kambi ukiona kambi kwa Kenya hii mingi ni ya marathoners. Hivi chana wenye wanakimbia track wanajira track wakienda yo club yo camp. Lazima apote program ya marathon. Kubata sahi mwenye atakuja kimbia track kwa Kenya hii sio race, ni ngumu. Na inataka maombi kabisa. Ya pili, ukiona sahi upcoming wanariata vijana watu wanakuja wengi wamekuwa base makers ya ladies ya marathon kwa sababu gani? Kwa sababu mtu sikuishi najua sikuishi uchumi umekuwa mbaya, eh? Na mtu na struggle abate kiti ya kupata lila train. Naomba tu serikali. Tukitaka mbio irute kabisa iwe kama samane. Muone kama kuna CTF, sio CTF ya masomo peke yake. Muone crown CTF vijana mbwe CTF. Ili wakipata pesa wa drain. Na tutapata wanariata wazuri sana wenye watakumbia. Lakini tukitegemea tu atiisa ae, sisi Kenya tumelegea mahali mbaya. Sio mzuri. Sio hata samani ukiona Kenya akimaliza race Olympic aliwa banyee hivi mkono kusiaregea. Sasa hakuna hata mwenye anachukua mkono tu. Ukichukua mkono tu watu kumwe watapita takuwa ya mwisho. Na mimi naomba tu hii Olympic ikiisha watu wakae chini naomba watu wa sport wote waunde task force. Yenye wanasumbuka kila kaunti kwa Kenya msema haulise sita ni nini? Mliona sita ni nini? Ili tujue sita iko wapi kuliko tukae tu na tujue sita iko crown. Sita mingi iko. Na Kenya tusiboga vizuri mbio itasaulika. Hata Olympic ya 2028. Tusibora kabisa. Mimi naona tu ladies wataenda. Na kuna acha mimi na kuna acha kwa sababu tusibora kabisa vitu mingi kuna acha. Sita tena mwenye unaona Kenya ilikuwa mbio zamani mzuri kwa sababu wakati wa marehemu Isaya kabla alikuwa chief president kuyo wa hiki. Mbio ilikuwa mzuri kwa sababu Isaya hakuwa akitakia vijana wakimbie road race. Track ilikuwa mingi. Watu walikuwa kimbia track, walikuwa kimbia track na cross. Au mtu awezi enda road race kabla uchebiga mara tuende baya. Siku hizi unapata mtu ya 18 ameenda kimbia road race. Mtu ya 21 amekimbia road race. Na mtu na sahi utakuja kimbia track wewe. Eh? Hiyo itakuwa ngumu kabisa. Na tena naomba sport CS ya sports. Akuja arutishe chakbot. Samana ilikuwa na chakbot watu wanakimbia track la mali wanaleta wanachunguza tena mbio kani iko chini kwa Kenya hii imeenda chini. Watu wanasema kwa wanaume 1500 imeenda chini. 3000 CBLs na 5000. Kwa ladies ni 5000. 800 na mita 400. Sasa hao walikuwa kileta chakbot. Watu wanasunguka Kenya msema mwisho wanakuja kaonya wanaleta agnaisha bila kutoka kwa gileta 1 million men 1 million ladies. Watu wanagembea chakbot wanakuja kaonya hiyo pesa. Na watu wanabaya experience. Sasa hiyo chakbot imepotea. Sasa wewe unaona mbio imepotea. Tuomba tu watu CS huyo CS mbia murukomen. Wewe ruti kucha range hiyo kucha panga mbio kabisa. Rutisha Kenya weka Kenya line venye ilikuwa. Naomba kabisa kucha ulisa kabisa wana riata sunguka kabisa na kucha weka line bio. Wasungu waheshimu Kenya bila ilikuwa. Na mimi naona sasa hii imeharibika kabisa. Hii nataka maombi kabisa. Eka mimi bila naona bila watawasa mbrupu dogo. Mkimbiaje akiingia team. Aulize nani coach yako.
kila mkimbiaje akileta ngia team haito coaches wote wenye waliingiza wanariadha team au coaches waongee na kila mtu aseme coach mbigimbiaje yangu aliwaga banya hivi hii akibanya hivi hii akibanya hivi hii akibanya hivi na sita ya bila niliona kabisa hiyo race hiyo Olympic wanariadha wengi wengine wako na injury wengine wako na hamstring na wasemi ukiona wengi walikuwa na hamstring na wanariadha kwa crown wako kuna wenye wanasika una wenye wanasika masaji wanatua kutolea hamstring wangeuliza nana anakusikia masaji hata kama wako reserve haitu akuche that's why unaona mbio siku hizi kuna it semis na final unasikia masaji uende it usikia masaji uende semi na sio masaji uende final kwani ukikosa hiyo moja utapata nana eh na kidi na kimbia saa hii tu hakuna kitu kingine ni kubanywa masaji ukimbie vizuri muta sikutanganya tu unaweza kimbia hii na hii na hii hiyo ndio tu ndio yake yapange waite kila mtu na waone hii unaitwa uchusekane na tena niki hii kitu tukitaka Kenya tena irute mimi naomba kuna watu karibu sapa hivi mimi naona wakiitwa wakae wasaitane na watu wenye wako heki wasaitane tu kwa mawaita hii Kenya itabona ya kwanza Moses Kiptanui ya Stibeljes. Wapili, Tion Kibowen. Watatu, Albert Bungei. Waine, Konjela. Edith Masai. Charles Kimati. Nguki. Na Tom Nyariki. Na Catherine Taraba. Wakita yu watu wa seitene, watu wa heke wasime. Wakati wenu mliwa mkikimbia. Ilikuwa... Tuvanye na mnagana. Hii kitu msivosaitiana tutaumia. Wengi wenye wako chini wataumia. Eh. Wauliza hao watuambie nini tuvanye nini? Wasaitiana msikae tu peke yako kuna kitu mtu mmoja anachua. Msaitiana wote na muulize nini inaendelea. Eh. Hiyo ni kwa maoni yangu tu nikoona hao tu waite hawa. Eh. Kumalizia. Ukiona kumekuwa na shida kuna watu wanasema iko athletes tuko nao wazuri sana. But kuna wengine wanakimbia races mingi. Hiyo inaweza kuwa inachangia injuries ama performance hapo unaonaje hiyo maneno? Unaona? Ukichunguza wenye walikimbia vizuri yo Olympic. Ukipoa taa wako karibu 3-4 months yako kimbia road race. Walikitarishia Olympic. Unapata mtu anaenda road race anakimbia road race anakuja kimbia track. Ni ngumu sana. Ni ngumu kabisa nataka ujitarishe na mimi naomba tu tena Kenya wakitaka hii wanaume wabanye bisuru wabanye trials ya wanaume al 2 months before 2 months before waende kambi na wachungwe bisuru wabia biere ni kawaita kila kitu na wa 3 wakaba Kenya tutaruti lakini alafu ya ladies wana train hata yao ni 1 month waende wanaenda ladies wana shida wanaume tu wakae 2 months kambi na wachungwe bisuru na Kenya tutakimbia. Sawa.